رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد صلى الله عليه وسلم. آمين. اللهم في الله وارحمه واسكنه في جنة. آمين. اللهم في الله وارحمه واسكنه في جنة. آمين. اللهم في الله وارحمه واسكنه في جنة. آمين. اللهم المسلمين والمسلمات. آمين. والمسلمين والمسلمات. آمين. والآخرة الآخرة. آمين. اللهم فجاء من النار. آمين. اللهم فجاء من النار. آمين. إيه ملاويتم تكوف ونتوانا سواجا واكو ضعيفو. آمين. ليو يكواسي كويا جماعة بيت لينيوا ليكونوا جوم نعزمون وتقوى بمسامين ميت wetu. Amen. Ya Rabbi tukuomba msamehe maiti wetu kwa huruma yako. Amen. Ya Rabbi msamehe maiti wetu kwa huruma yako. Amen. Wasamehe maiti zetu tuliwazika wote ya Rabbi kwa huruma yako. Amen. Tuliwazika tuliozikiwa ya Allah. Amen. Ya Allah. Amen. Ya Allah. Amen. Wasamehe maiti zetu ya Allah. Amen. Mwenyezi Mungu amuone mja wako leo anakuja kuanza maisha mapya. Anakuja kuanza maisha magumu. Amen. Maisha ambayo yana ujanja ujanja. Amen. Tukuomba Mwenyezi Mungu kila alipoteleza Mwenyezi Mungu afanye kwa upesi. Amen. Kila alipoteleza Mungu tukuomba msamehe. Na kila jema lake Mungu lifanye kuwa jema zaidi. Amin. Na kila jema lake lifanye kuwa zaidi. Amin. Na sisi Mungu tukuomba tusamehe madhambi yetu. Amin. Tusamehe madhambi yetu. Amin. Tusamehe madhambi yetu. Amin. Mungu tuna madhambi mingi ya Rabbi, tumekosa kwa huruma yako. Amin. Tumekosa kwa huruma yako. Amin. Ya Rabbi tushushie huruma yako. Amin. Ya Rabbi unaliona jua lilivyokuwa kali, yote madhambi yetu. Amin. Mungu tusamehe madhambi yetu. Amin. Tuache kila aina ya madhambi. Amin. Tuna kila aina ya madhambi. Amin. Mungu tusamehe Allah. Amin. Kianza kuichanga nua hapa mizambi nyingine atatutoki ya Rabbi. Tusamehe kwa huruma yako. Amin. Ya Rabbi tuna mizambi ya ndugu kwa ndugu wa wasemi. Amin. Una mizambi ya roho mbaya tutamwona roho mbaya mwenzake, Mungu tubadilishie hali hizo. Amin. Una mazambi ya uchawi, Mungu tubadilishie. Amin. Una mizambi ya mtu kukosa kusema na jirani zake. Amin. Una mizambi mtu akona mwenzake kafanya hivi na kasirika. Amin. Lakini kuna mtu akona mwenzake akakosea ndo anafurahi, Mungu tubadilishie roho hizo. Amin. Mtu akikosea Mungu basi Mungu tubadilishie tupatie. Amin. Ya Rabbi tukuombe Allah. Amin. Ya Allah. Amin. Ya Rabbi tujalie tuache kuzini. Amen. Acha kutembea na wake za watu. Maana hapa kuna mabingwa si kutembea na wake za watu. Amen. Rabbi tustiri, Rabbi kwa huruma yako. Maana mtu mara mbili mkiwa mtu amwachi. Amen. Rabbi labda kwamba tustiri, Rabbi alamin. Amen. Rabbi tustiri ya Allah. Amen. Tustiri ya Allah. Amen. Tustiri ya Allah. Amen. Ya Allah tustiri ya Allah. Amen. Ya Allah tustiri, tuache uongo. Amen. Tuache utapeli. Amen. Tuache kubeti. Amen. Maisha yenyewe haya ya kubeti acha ni maana adabu ya Rabbi tustiri. Amen. Ya Rabbi tustiri. Amen. Ya Rabbi tuna wagonjwa wetu, Rabbi tuponyeshe. Amen. Tuponyeshe wagonjwa wetu. Amen. Ya Rabbi kuna watu fungua fungua fungua. Amen. Kuna watu wanayo ubaya fungua. Amen. Kuna watu wanayo mbaya, Mungu badilisha wao watu wazuri. Amen. Ya Rabbi kuna watu wana makazi, kuna ofisi, Mungu nao wapandishe vyeo. Amen. Wapandishe vyeo ya Allah. Amen. Wapandishe vyeo ya Allah. Amen. Ya Rabbi kuna wengine wanapambana kutafuta kazi wafunguliwe wapate kazi. Amen. Kuna watu wanafanya biashara, biashara zao fungua. Amen. Kuna watu wanafanya vilimo, vilimo vyao fungua. Amen. Kuna watu Mungu alipeka barua za maombi kuomba kazi, Mungu ajalie wapate kazi. Amen. Mungu tengeneze watoto wema, watoto wema, jalie watu wetu waende madrasa wakasome, waende katika ibada zingine na wale wasiokuwa Waislamu wakamjue Mungu wao. Amen. Ya Rabbi tujalie tuache wanaume kwa wanaume kuoana, maana mtu anakutete kugoma lake mwanaume. Ya Rabbi tustiri aliyo wewe utaki. Mwenyezi Mungu tujalie hivyo ya Allah. Amen. Mungu mjalie mtu asiyokuwa na pesa tupate mapesa. Amen. Kwa maana maisha yenyewe bila pesa ya taabu. Mjalie tupate mapesa kwa wingi, tutumie vizuri, tutumie vizuri. Amen. Ya Rabbi tujalie tutumie tupate mapesa kwa wingi, tutumie vizuri unavyotaka wewe. Amen. Ya Allah. Amen. Ya Allah. Amin. Mungu tuna wagonjwa wengi. Amin. Wako majumbani, maofisarini, na sisi wenye Mungu hali zetu tukipima patoki mtu. Amin. Mungu tukuombe Allah. Amin. Ya Allah. Amin. Mungu tuepushe na maradhi ya mchana ya usiku. Amin. Maradhi ya kuambukiza ya kuonekana. Amin. Ya Rabbi tustiri ya Allah. Amin. Lakini mwisho Mungu tukuomba tuwe tuna mahaba na mapenzi ya kufanya ibada. Amen. Tuwe kweli mahaba ya kweli kweli kufanya ibada. Amen. Tuwe mahaba ya kweli kweli kufanya ibada. Amen. Tuwe mahaba ya kweli kufanya ibada. Amen. Na mahaba ya kuombea dua zetu kuwakumbuka. Amen. Kwa sababu tunakumbuka kupandisha kodi kwa elimu wazia tukumbuki. Amen. Maana mtu ana ukimcholeshia kodi tukupu hatari. Amen. Kwa sinye za ulisi. Ya Allah. Amen. Ya Allah. Amen. Kwa sikuwa na nyumba jaliwa pate nyumba. Amen. Maana mama haza ya kupanga nazo tabu. Amen. Na mwenye kodi ukimcholeshia tabu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. الحمد لله رب العالمين.